man. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha nakupigia, nakupigia. Habari yako afisa? Sema. Tuko salama. Mimi naitwa. Naweza kusaidia namna gani? Naitwa Exodus. Mimi naitwa Batwai na huyu ndugu yangu. Ati Exodus. Eh. Hiyo ndio jina lako kwa kutambulisho. Afisa yeye haijatuleta. Kama brothers tulipoteza wazazi kitambo. Tulipoteza wazazi kitambo. Sisi tumeteseka, sisi ni maskini hata akili sahihi hatuna. Tumeteseka sana. Tumeteseka sana. Alafu sasa mnataka niwasaidie. Kama huyu alikuwa anavua samaki na hiyo kampuni pia imeanguka. Mimi nilikuwa nashona kiatu lakini pia sahihi hakuna biashara nzuri. Watu watembei. So mnataka niwasaidie namna gani? Sasa tulikuwa tunataka tu ile si wanasemanga serikali ni iko na mkono refu. Sasa kwa tunasema kama serikali ni mtumishi kwa wote. Basi hivyo vile umesema afisa. Sasa sisi tulikuwa naona tu kama unaweza tushika because hakuna haja tukufe njaa huku. Heri utushike tusikufe huku nje. Chepo chakula iko kwa jela. Mezanga dawa. Dawa eh. Tumeza kumeza dawa. Tuna mezanga septrin ya baridi. Septrin ya baridi kwa hiyo na tuweze kuweza afford. Ulitoka madhara hizi. Madhara. Ulitoka madhara hizi. Sio tufanyangi shopping. Ya kwenda madhara. Sisi tumeteseka pande unajua huko jela kuna chakula ya bure na kila kitu ya bure. Naomba tu tushike. Huyu mwekelee nini? Hata kama umenishika na bani. Mimi uniwekelee mada kwa. Jesus. Ulivuta mwisho lini? Afisa, ulivuta baridi ama ile imekauka? Afisa, si maneno ya bangi. Njaa ndio imetuleta hapa. Wewe tushike tu tupeleke. Unajua bei ya unga imepanda huko nje. Sidhani kama imepanda huko ndani. So tunataka niwapeleke jela. Afisa, ungetusaidia sana. Utatusaidia sana. Mnataka niwapeleke jela. Afisa, utatusaidia sana. Asante sana. Afisa, najua wewe uko na roho nzuri. Uko na roho nzuri. Wewe tu kule ja kule. God have mercy upon us. Ninyi mnajua mnaenda wapi? Soweto. Shoot, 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 sh